Hello guys, mambo vipi, karibu sana. It is Halo Style, mwangalie mishono mizuri, classic design pendwa za mishono yote utaipata hapa. It is Halo Style, tafadhali usiache kusubscribe, like, comment hapo chini, share na wengine waweze kuona. Angalia video hii hadi mwisho. Kwa mishono mbalimbali, ungependelea tuweke design gani za mishono, tafadhali comment hapo chini, tutafanyia kazi. Asante, like video hii, enjoy.